mwaka huu tuna ujenzi wa mabweni unaendelea pa Viziwa Ziwa, tuna ujenzi wa mabweni Kibaha Girls, tuna ujenzi wa mabweni Kibaha Boys, tuna ujenzi wa mabweni Kongoe na tuna ujenzi wa mabweni Msangani. Kwa hiyo ina maana yote yakikamilika, ina maana mpaka mwaka huu naishi atakuwa amejenga karibuni mabweni 26 27 katika wilaya yetu ya Kibaha. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametuletea takriban trilioni 1.3 fedha za maendeleo katika mkoa wetu. Kwani kuna shule za msingi 795 na shule za sekondari 264. Tangu Mheshimiwa Rais aingie madarakani amejenga shule mpya za msingi 48 na shule mpya za sekondari 42. Bado utaona kuna mabweni yamejengwa na anaendelea kujengwa. Amefanya kazi kubwa sana kwa sababu anafahamu kesho leo na kesho bora ya wajukuu zake iko katika elimu, na ndio urithi mzuri zaidi. Lakini sisi watu wa mkoa wa Pwani, elimu ni sehemu ya mkakati wa uwekezaji. Si mkoa wetu ni wawekezaji na viwanda, lazima tuhakikishe vijana wetu wanapata elimu ili waweze kutusaidia katika kuendesha viwanda hivi. Naitwa Ferida Kula Magoma, ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Niko hapa kwa ajili ya kutoa shukrani kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi wote wa serikali kwa kutujengea mabweni shuleni kwetu form 5 na form 4. Kwa hiyo tunaahidi tutasoma kwa bidii kuliko ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu wametuletea shule karibu. Tofauti na mwanzo tulikuwa wanafunzi wakifaulu wanapangiwa sehemu za mbali, lakini hapa tukipata nafasi tutakuja hapa hapa, na tunaahidi tutasoma kwa bidii sana. Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi wote pamoja na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi endelee. Rais wetu ana upendo mkubwa sana kwa wananchi wa mkoa wa Pwani. Nchi ni kubwa, lakini Mheshimiwa Rais ameleta trilioni 1.3 toka ameingia madarakani kwa ajili ya mkoa wa Pwani peke yake. Nani kama Samia? Hakuna. Samia oye! Kwenye upande wa sekta ya elimu zimetajwa hapa madarasa, shule za msingi nyingi kweli kweli, shule za sekondari hapa wilaya ya Kibaha peke yake kwa kipindi ambacho Mheshimiwa Rais amekuwa madarakani, mabweni 26 yamejengwa. Ni kazi kubwa sana, mpongeze sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kujenga madarasa 166 si kazi ndogo, ndugu yangu, ndugu zangu. Kipindi kabla madarasa haya na mabweni hayajajengwa, sisi wazazi ambao mko hapa ni mashuhuda na walezi, watoto wetu walikuwa na msongamano mkubwa madarasani. Lakini kujenga madarasa haya kumewasaidia watoto wetu waweze kusoma wakiwa wanajinafasi, na uelewa unaongezeka kwa sababu mazingira ya kujifunza na kufundisha yamekuwa rafiki zaidi chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninasema haya kwa sababu nishawahi kuwa msaidizi wake kama waziri wa nchi ofisi ya rais TAMISEMI. Ninajua mahali ambapo Mheshimiwa Rais ametutoa kwenye upande wa miundombinu kwenye shule zetu za msingi na sekondari. Kazi kubwa imefanyika kwenye miaka minne ambayo amekuwa rais wetu. Nimeshukuru kwa fursa ya kuweka jiwe la msingi kwenye mradi huu wa mabweni, madarasa pamoja na matundu ya vyoo.